Agoroki, unalala peke yako kwa kanyumba kama wazimu. We, wega ta wega, mo bisofu wega to wakanida sia neno evangelism. Ogwe to apostle commander general James Mainanganga. Niamaketi ya aldo akamatika madhameti ya tonua magrige tone wakuga. Hakue gisi maingere kanua. Dhuda wake gotu hoka mealio meruro tamuguwa nogo. Ake hujia kore ya kathe doro ya neno. Haria arerire andu aria othe a kanitha yake makomaga mari aiki tunyombaini twao tandu agoroki mageta kuika kana kuikania magire itamba ya arara thimire magakomana sio masigete mwena wa urire haria muthuri waku angikoma ukaragiria gakasifu kau mageta muthuri waku ona umihe ritwa riria ungienda muthuri guo akorwa nario negeva egego taithie kugucia mwendwa ngai fafa njoke ndio na kunii wale mko kwa tu nyumba peke yako kama wasimu eda weke hii kitanda hapo kwa kitanda upande wa nini mse analala kwa pande gani analala kwa mlango simeni wala kwa mlango. Sasa wale kina Jenny, Jenny yuko wapi? Sasa Jenny hii sababu unless huyo shetani kwa wede weke kwa kita, kwa nini? Kwa kitada ya upande wa mlango. Uoge naye. Unaweza muita Mwangi Juguna na uwekele mkono hivi. Sweetheart, I'm missing you. Reu kaege soke erugeri maroina na mathieta kogera tokasifu oi yaya hey woye wale wazimu kama sisi we are coming for it na kujia ya kitaba pia razima wazimu ya usingo initoke gai kemenyithia singles on the magira itamba ya kanitha ine kwa ngash wage komera ukage ya mondo razima agetata akina Jane mwa gomeo achana na sisi tuko sawa we hiyo ni uchawi wazimu amefikiwa leo neke mama atoria ya Jehova jire joke John Julia kunie mutenene ki Jerry Fotera seseni ya musenene ko kuma hadhini wa YouTube nikuria na gitio tukia wa subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene ko ni titago musenene neneki wiga tu.